وذرهم ربع يقرأني سيامبا فيتعلمون ووصوما ما يضرهم شان لزي وذر وبس ولا ينفو شاكزنك وفاي أيو زبون دي يوكاني تصوم مني لاوي يمرماي يملاوي أو يمرمشاهي يملاوي بس أيو زو دي مانا نموزيساني بواتوكوف Fuwa kiri mvoti le suala hilo ili yevolinge juu juu hawa sata mvoti nuka tukumuzisa ni kesto yema premier ya wavi yema deuxième ya wa yema premier yema hodari warengo wanro ume wa wanro no wanro ashe wa wanro wa wafanyilezi masahiri wa walisi yezezezengilimu wa walisi yezindu wa wamenge zitua na hindini hato wanashe wawa waranto anroma hao, yewe mapremie dawa. Ndu walo Komori, ndu walo Marseille, ndu walo Paris, ndu walo Lyon, ndu walo La Réunion, ndu walo... Mruna mbeenda wa, mruna beze ya njibu buwa tukufu, yema champion dawa. Bile suala saluzisiwa, bismillahirrahmanirrahim, watukufu yevoli sange juu hao, nga mjuangalia za komentari za hanyo mwisizoni niwone uavutiwa waliyo ma champion, ikar sartimizi ina bonjo muzinjo angalia ze commentaires za hanyo alafe niwone owalio mapiri swafi walio ma champion mahodari uharimwa lesu ala hilo bo watukufu Mwenyezi Mungu ya rauni Mwenyezi Mungu ya rinike za khairi Mwenyezi Mungu ya rinike za baraka Mwenyezi Mungu ya rinike unono Mwenyezi Mungu ya rinike za khairi bo watukufu Bismillahirrahmanirrahim watukufu ngarinjia uharimwa yetumu ya Ramadhani rinjia uharimwa ze habari za hebanu Israila Zonzi pia ngari tsanganyawa. Handani ye taurata ya irewa mtume Musa alayhi salam. Mtume Musa hunruandu wa muamini wenji. Katuele zaba tsaliyawa za ketumu ya Ramadhani namna ya ndisa nezuko ujiriza nsuse. Basi mtume Musa ye banu Israila. Zetabuone sa Musa. Hunruandu wa muamini. Shaharimwa ze ndiswafi. Ye banu Israila ndo wanadamu. Mayahudi, wawa nabii mengomine usiku uzima. Astaghfirullah lazi. Yebanu Israel, Mayahudi, katalu, Mwenyezi Mungu amwarimu Qur'an, yukatiluna, yaktuluna al-anbiya'a bighayri haq, wakahuwa yemize nabii watina haki. Nabii mengomine, 40 nabii, watsinzo usiku zima ne banu Israila. E banu Israila warenge nabii 40 watso watsinzo usiku zima. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Nabii na mwelewe difference yapo. Shelev jwonela. Nabii. E mana nabii. Yokire waka nabii zinji harimo mjimzima. Yokire. Shamtume yokaikire. Rasulu mtume. Mtume yoka ikiri. Haina mtume yoka mahala wa eche. Na mwele wendu. Imana nabii. Nabii umbu ya vesha utukufu ni Mungu. Ya tsungulwa ni Mungu. Uambu nrongo za Mungu. Shaka jave wari mwa kuminote. Ya we ujua waka wenji. Harimu mji mzima ujua waka nabii zinji. Memusa yoka ikiri kwa problem. Sha mtume lazima yake mzima basi. Mji mzima. Example mtume Ibrahima. Ye mtume. Yemri atende yamamini mtume Ibrahim mtume Lutu wakati mtume Lutu kajaka mtume ngamwelo hao Lutu kajaka mtume hapa shabu yawe na mtume ya roharmo mro haamini Mwenyezi Mungu amba faamana lahu Lutu Lutu haamini basi wakati Lutu yakauni kwa utume kana ujua baki harima mahala huzima ina mtume Ibrahim kana ujua mtume Ibrahim wakatonga Iraki mtume Lutu havewa Jordan harima yansi ya Jordan au kama mtume waili wako juu kama la wazima Mwelewa hadisi. Yusu, ya vore leoka, mitume uko juyenshi harima bahani wadzima. Mitume wa hili uko juyenshi bahani wadzima. Ikaramba mtume Ismaila. Wakatalo mtume, shange mala hunroaji. Manga, mabahe, nge mala hunroaji. Yusu, ikari wono mitume wa hili uko juyenshi bahani wadzima. Shanabi, zo ujua ziyenshi bahani wadzima. Ikaramba, yasini vumbwa kakabu mitume wara wabihwa wadzima. Shawala ti mitume wako minote wabihwa ni Mungu. Zilandrume, zavewa ni mtume Isa, zendeza elezedi, nishati mitume, wanikiwa utume ni Mwenyezi Mungu. Habubese msamwelewa ihabari. Haizo nabii, umru wa Mungu, ya amini Mungu, ukubaleza Mungu, elezoe dini, shaka jabesho kuminote ya. Basi ya banu Israela.
do wandrikawe ehazi wakanio to do waze nabi haina mbu wajua kaula nabi watu muwa wa mtinzi usikuzima basi washindi wauwa nabi mengo mine karanti nabi watu zitinza do wandrukawe watu renga nabi wakamili izumi tumewaka uziwona lima kafa yao wakawona ze nabi wakautinzo watu subuti warenge nabi wakamili wamuzi sasuala ibala hambanga po anthabu ya kaburini na raha Ika hamba izo kweli, watu subutamba enzore hudzihe na mo, wende wa woneze habari, ujuri nike konfirmasyon, watimbi le kaburi, wadzihi mru na mo, wamfinia. Wala basi, wala hadziwa na mo, banu Israel, yenrongo yuyo yuyo, yu mafitso hauju. Iyo kejaka na hatamba mza. Yani yu hama mafitsi. Ika ujama dabanu goto darasa, hubanrongo za mbevo, nyezi mga mbambevo, watu subutamba, ya hambanga mbevo, ngabu. Awe suiri, suiri. Ihumru wana ladha, gabu. Enzo wende mbebo, wenonda unezira hazayo. Watzimbi, wadzihi mru na mo. Utosubutu wadzihi mru na mo. Haweka huu vumbula mru kava, nungabu mru kwa jahannam. Kibanu Israel. Ika hombo karbanu, ngabu mru kwa jahannam. Utosubutu wandi wavuzu jandaha la mru. Utosubutu wandi wavuzu mru, jandaha la mru. Wajawa hudzihi na mo. Subhanallah, wajawa hudzihi na mo. Warongo mro ula ngabo mro ngabo mro izokweli watu tsimba wavuzu mro wautubisa na mro ena ruone kamungu ngujoka kukifazo yani ikautu amba nrongo ukabanu mtume Ibrahima wuhaparo chilo harima mro kajava ya wuhufangilia zila uhamba enzori woneka izo amba izokweli rehutu harima mro ula ruoneka kuna huba ay shaminja amba mimi mtume Ibrahima shahamba we nabi uti nabi anina bi ay mzo kuchamba mtume Ibrahim atarumo mndo kajaba basi wafuzizo mndo warenge mndo anzonda njarumo mndo riwon wabisi mndo namo hizo ya wika gil harmaze nabi komramba kiswa ya nrongo za hundra mtume ya vira harme banu israila ikatredir wakata mtume Musa wakati wa mtume Musa ikatredir haukawe amba nrongo ngebidio uzifanye wazione ya ngoe fungwa mndo waduvuza mndo unjabu utibe ama mtume Ibrahim wevumbuo kangabo mri alwani fi mtume inu saliwani fi hatolo enzori hutari mwa harima bahanu na simba ihule riwani wehambanga ani iwaka dwir ya wongo joko wakati umru waka utowa darasa wakati mtume Musa na wakati wa hibanu Israel ikandrongu ya tsuka nyangu haukanganza umru wakungu joka na miracle mujoka ukana miujuza haina ujoka hamba mgovu nike mujuza direct ufanye Shake jaka hamanda si umati Muhammad sallama. Hamanda zinu za umati Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Hamando wandu waka hujua hamutume sallallahu alayhi wa sallama. Hamanga po kiswa zinji za fumbula. Mesha nga wanazona ba ze kiswa izo zodwa infu. Nga wambo kana zodwa infu. Ze kiswa izo zodwa infu. Shame mgoni mwizo. Nga kujua fumbua kiswa nzima. Memu vwa watu wana wake kiswa yodwa infu. Sha madama ketsuha raza, ketsuha lalisha. Kabasta. Mgoni mwa nga wake kiswa ya fumbua. Kabaka mradu ambu wa Habib ibn Malik. Kafiri, ya kanavu nronronro, nambu Habibu Mali, kafiri, besho nga wanazona mbe kiswa yu dhaifu, Allahu alam, chana gara juu juari vumbuwe, ya kafiri uha kanavu swafi, Habibu Mali, kanavu, akana jeish, basi, uwanruwa maka ikinabu jahali, waroha, uende wa mtaha, yaje, yafanya zofanya, yaziye Muhammadi, yedaa wa ya haki ya zidara sazai wa mziye. Abu Jahalo ndo mzaha. Wala Malik hawa. Ika ungu tendeyo. Wajoka mriya karmweze ishami. Zinti za siri, jordat. Na waka iwa kautirish. Kana jeishi jinji. Basi wala mru. Subhanallah. Wala mru rendeje. Haroha ngujo ya tembeye maka. Wajo wandri wabaliye majeishi. Femil. Abu ungu tendeyo. Abu ungu jweka mru ngonzo ndeya wane. Mru tembeyo ya bali ya 20,000 imagine 20,000 militaire wala si tembeya wala katsonda wane nkodo waunde magarde kura heka ngondo ya tembe ojo kabo ilo jindu kafiru swafila kana wantu ilo jindu kafiru la kaumili kizenti za azaza hezrumu zina basi yon domandoni wa hedawa domandoni swafi yon domandoni yora mtumeja lula Aisha mzadatu Aisha yon domandoni mtumeja lula Khadija domandoni basi le kafiru lija galanzao lija e fronteri ya unji ya maka
kaljanja maka dwaro mum lima wambo jabalu yani arwa milima karibu na maka kamungunjo maka kwa milima ajahimia wale jeshi la hapo delegasyo yende ya pare mtume kamwanzo Muhammad yaje Muhammad naje alafu Abu Jahal pia kwa shay hadithi ya Abu Jahal mtume sami beki yemba sasa nyamba bititi wa nibunguze mbabu ye pisansi eshele mtume sami mbabititi ikiyemba ti sasa nyaha ku labe kamla sasa nyaha ku ye kiyemba alafu mtujua wanashe waku sasa nyaha zengile haku za postishi za hewona mvu ya mgo nwe kiyemba na kaza ya mbona sasa nyaha ku na kozasha yitua na kahile jeza ya wala wakurenga zengile wa sasa nyaha hata ze postishi zile wa sasa nyaha hata ya wala wakwa koze zitua ze postishi ze meshi zile mtu waku sasa nyaha yitua hata ebala uko kwaweza zitwa ah nzuju wala wala mtuzi sasa sio mnachamba kama yo question mna petite question hizo wala kafiri ya haja uandua maka wa roho bala delegation kina bujahali bujahali ya bulahadi wa bala delegation kwende wahimila wala mtu na yule mtu hapo awandu wajua pare Muhammad mtume sana tumacha parwa ende basi mtume bya parwa mzazatu Khadija hauzisa ya umparondo ambilo Habib ibn Malik Habib ibn Malik na ilo jindu kafiri kuu liloona majeshi mzazatu Khadija hambi ya mtu nuka linde ridungana zijoka ujiringa rtu faso wa hili na ilo jindu kafiri ili to usiki na mru ilo jindu lenza majeshi wenji wati ya bujahali woya lono wanduwa shashisha uwa mru lona majeshi wenji ya munga mdungo mingawe mzazatu Khadija mengo ya haibu mze hajipange shanamboda shahaje habali mtu mdu mshuka jawa shujaa msubuti ge prayer feno ya daye mtu ma shamru mme wako ili ujuanza mtu ujuka wako ili shati ndongo zazaza mzaha mrende ya fibure wakabana vahedu na inunga buatungo fabure mdungu tuanda fubure mdungu tojitole ya hamru ala femraja undra hasisi mrota matini kore mdabu mtuweza kweli mrajitole ya hakweli mdungu mne uona wa hajitole ya ujitole hakweli mdungu mshe ya jitole ya ujitole hakweli shamru mshe wako ili na mdungu mme wako ili ujo ujitole ya mratu jonda fuburi henda jitole ya mdungu hatu wa mantaranena na mterebe mdungu mme wae damina ye kabatu ndo shinda mdungu mshe wae yantabili mraishi ya la hawla wala kuwata ila billahi la alil azim hausisi hu mtamatini basi mtume sallam mtatatu Khadija hajua havaya hajirekeza hadunga na mtume sallallahu alayhi wa sallam hadunga na mtume hadunga na tatatata wende basata wajua wasili hula mahala yikisonga mwana zona bayo dhaifu insha Allah wala mgude ujua ubesho kwa mbayo dhaifu basi wawasili hula mahala wala jindu kafiri Habibu Malik jindu kafiri ku hangali ya mtume basata jongali ya mtume tatatu Khadija ngebala wala Habibu Malik kawuzisa mtume amba ya Muhammad sambilu ya ruporo Muhammad mtume na ruporo Muhammad sambilu ni Abu Jahal na Abu Lahab wanduwa noluba anpia hariwa amba we mtume so kweti mtume amba na mi mtume wa Mwenyezi Mungu na bewa njeni vukisha wandu wala Habibu Malik kawuzisa mtume suala amba mina masuala maili na nzoni huzisi Eka hujibwe masuala yao. Nga mjo rekonese. Nga mjo kubali ukawe mtume wakweli. Eka kujajibwe masuala yao. Gojo faba wanabasa haukapo nguambia wando nrabu. Eka kujajibwe zendo ngonjo hambia wano. Wazifanya wa. Yavo wena nrabu bu Muhammad. Yavo nguambia wando nrabu ukawe mtume. Na weti mtume wanzo hadaye wando. Udweni kwa shewa na utukufu sha utume na weti mtume. Basi ngonwele jeshi na ngulimu. Mito upuashe tu avasa. Amito upitinza wa unavasa. Ne joto wazibu yavo mito mwa. Tata tu Khadijange vale akote. Ne joto wazibu mito mwa. Rawero wanro kimila mito mwa. Buji halwa katula ngudu ojiliwa. Amba mutsa ufange nrongo mbili. Buji hali hatengele ya wala Habib bin Malik. Amba bo Habib. Habibu bin Malik. Habibu Najar. Habibu Najar wala Islam. Habibu Najar wala Islamu. Ya fumbulu harimwe ya sini ya hifadhi wala wantu wala mnwacha Habibu Najasa otu woyi Habibu Ibn Malik Abu Jahali hatengela wala kafiru wa mbwa Habibu Malik hamba mzoni hunongo neye jwe insekre hama mbia ishia nebala nungu ishiao ya mtengela karibu nungu ishiao hamba demande nrongo nziro
ne demande pas rongo très facile da Muhammad wo hatore o te demande nan rongo ma fiti da yongo to je fanya direct sa han rongo dur si rojo ka difficile o me demande o te je ho me demande nan rongo mti ti basir lo ma ka garo na uzinji si lo ma ka garo la uzinji e bwana wo wo hatore bujalo ka bwana wo hatore Je demande de la vie. Rimzinga renezen rabo rejuo kayetsi mtume rejuo muwa ya feri mwangamize veza hatwari bujahali ya parisaye shansi na rama bujahali ya parisaye tru bujahali ya parisaye nafasi bujahali ya parisaye bahati ili mtume ulo ngojo adui wa mru ya parisa mru wanzo ya uwe adui wa hao ngojo kwa wakati wanzo ya kama mwelewa hadisi Msirego lewa, ani Abu Jahali, adui wa mtume. Abu Lahabi, adui wa mtume. Watuanza wane mtume. Wawona jindro kafiri lona za mwaye joshinda zi wa mtume. Watuomenye lila husilamu itivumula tena. Wapundisu mtini. Wala Habibi bin Malik ambaka batita. Amjouzisa, kestio, nziro, tindongonyo. Abu Jahali, sebo, sebo. Tunguwa umuzisa. Katila Abu Jahali, ya ondungwa dungoni dale kestio. Wala Habibi Najar. Ambiye mtume kaya Muhammad, amina rongo mbili nanza, deux choses. Gabina rongo mbili. Eya handa nina nza wu. Engono wakatiriliwa wa sabanga mwono. Menga sina sanga, banga si wajioni wala answiri, wajioni. Deux heures, toga trois heures, wajioni. Ngono le juwa ina mna lawala, mtume mwono le juwa. Juwa, usona juwa, lakali liwala. Bawi, mwono, soleil, le soleil, sayo. Habila jana baba sibu Muhammad nga mwanzo. Ugide le juwa lila. Lombi nguni, le juwa lomba nguni, le juwa. Uligide hata liroheba la lilio. Latif, ya latif. Nga mwanzo le juwa uligide hata lideplase liroheba hanu lilio bala. Yema haribi anjie, abasayin. Ugide le juwa lirohe. Le juwa lirohe. Yema haribi anjie. Le kitalinji uwo mwezi uheye uwo mwezi uwale iko mwezi usawala nga mwanzo ushirie uwo mwezi upasuhe uunguhe mbili mbili uwo mwezi usevonsi ni wone uwo mwezi wa savonsi kauti ho mbinguni uwo mwezi usevonsi upasuhe ukatike grupu mbili usevonsi iko mwezi usapasuka usimonsi nga mwanzo tsena bu Muhammad Urditse na uambie wo mwezi, uambie wo mwezi, urejeye na mna wakaya, urditsanganyihe wo mwezi, urditse na uheza wo mbinguni, hula wakaya wo mwezi, ekausa urejeye, urdiwo rongozo mwezi, wo mwezi wo urudi urohe na mna wakaya, wenzalo ye maharibi ya rohe, lejio lirejeye na mna rilio abasa, lejua lirejeye na mna lilio, lirditse na liwale, rejeye na mna rilio abasa, amwanzo yende ya mwando, amwanzo wifanya abasa. Eka kuja fanya wetu mtu makweli. Gojofaba unabasa. La hawla wa la kuwata illa billahi la aliyyi la azim. Oh la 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 la. Yonde ya mwando. Premier chance. Jai naam. Deuxième chance. Katabu jadu ngudo mahaaz. Humparisa bo chef. Abu Jahali wakatula ungona furaha hata. Abu Jahali furaha ye neya ye fejo. Abu Jahali ngudoji kwa jako. Karibode, karibode, sebo. Kana ushinde sabarisu. Huzisa kesti otrenduit. Habibi ibn Malik. Ulololo. Kel kesti Abu Jahali ngudoji kwa jawe ruhanse yo. Udoanga la mtume chao. Uishe yuzi hamba ukata Abu Jahali ngudoji yo. Uishe yuzi hamba ukudeshia. Uishia ukudeshia. Uishe deba ukudeshia. Uishe zato kukudeshia. Aya, deuxième question.
Habibu Najari hambaye kestio ya vili na nzono zizi. Gamanzo unambie zinrongo ziloho rohoni hangu zintabisha. Deuxième question. Gamina nrongo ziloho rohoni hangu miini zintabishao. Gamanzo unambie zinrongo hizo zilio rohoni hangu zintabishao. Nambie zinrongo zilio rohoni hangu zintabishao. Nambie. Ibo kumtume wotsi Mungu. Mungu nde ujue zilio rohoni. Ye nrongo ya huloni yo rohoni. Ihu tabisha rohoni. Ye mtume ihu da kuna da nrongo ya hulo rohoni. Hambanga mwanzo nambie zinrongo zilio rohoni yangu. Katile makafira mbaya. Jibwe makestio. Mtuma Moses. Gawena kestio ya bili ya ukutina. Ya raro. Tumaze mkestio. Habibu Najaramba nsina kestio. Le deux questions. Bas. Et ma question d'ailleurs yo maïli bas. D'ailleurs yo maïli bas. Tu me ha juste matanga le wandre. Angala wom lima waka karibu bala. Jabali abi. Kubais la. Angala wom lima ulo karibu bala mo jabali abi kubais. Angala wom lima jabali abi kubais. Harimu intinya labto. Tu mangala wom lima ulo ulo karibu. Mchuma wambia. Ndata tuwa ikhadi jango juwe roho nge ketu nyangu. Lumondo na uslam. Yee roho ya mzata tuwa khadi jango ja. Pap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 
kari kwanza ubomtume wetu mro potswa ni aibu ubomtume wetu mro parana aibu umro himiliwa na ya umeduni ya ubomtume Muhammad wetu mro potswa aibu wetu mro honesiwa nongoza kupata aibu wetu mro desevewa we mtu mtukufu ri kwanza hata ngartia ZGM riziti ya ZGM ubomtume Muhammad hata video ripartage bomtume Muhammad ya salam hata video ngari partage rikutini ya bomtume mahaba ya hatu silaho mtume hajilwa nedaika hambilwa jusa shehitswa ho sijidaniho mtume hajusa shehitswa edaika haone edaika ya muhimili ya mba ya Muhammad ebo mtume Muhammad enda wafanyi uzo ujoka hanza damye zimu asaunika order hanika lejuwa order hanika mwezi order hanika zembingu order haina ujoka ambanga zijo ujiri direct enda wafanyi uzo ujoka ufanya ya salam ça fait de frissons, ça me donne de frissons là, ça me donne de frissons. Ça m'étonne de ça. Ya, ça m'étonne de frisson là. Attends, mon tremble. Il recouvre bien du sang tremble. Il se recouvre du sang. Ya, et d'abord, tu m'en as fait. Et d'abord, tu m'en as fait. Ye amri seto lwa ne yombe dunia. Zembi nguizo za Mungu. Ye ardhi ya hae. Lejua la hae. Omwezi wa hae. Enda wafanye. Natsibas. Enrongo ilo horo honi hae yimtabishao. Tan. Tu m'as semblé le secret. Bofu hamba, c'est fijo. Kora kajwa su lingeja. Ah. Et daika sabambiokana, mwezi mwana mbiani wambiokana, harien rongo ilo horohoni, maheka firwola habibu najar, yen rongo ilo rohoni hahe, tan, rongo fulani, yende ilo rohoni hahe, mission accompli, term is over. Wakatu hisa, utsila te wakati bomtume. Bismillahi wa ala barakatillah. Tawakale ya humba rabbal alamin. Allahu akbar. Mtume nga mono oze surwa ya nga zidungu wala. Nga mono nga zizagaza. Wallahi, ça me donne de frisson, wala. Ça me donne de trembler, wala. Yata mbungu tu kanza ya sisi mriye nrongo wiyo. Ya Allah. Yeza jirinda zibibu watu kufumtume Muhammad uso wandiso za Gaza nefuraha. Ye makafira bujahali nguwa lingoteha nguwa jiriwa wajone mtume ya parwa naibu. Wajewa wone mtume ya parwa ni haibu huso ni medunia. Huso ni mahabibu mbibnu maliki medunia. Mtume hala hula ngoju mzadzatu Khadija ngoju roho nge trambleo. Mzadzatu Khadija ngume roho ya Allah. Ye mgombe dunia sitiri mrumahangu. Sitiri momari, sitiri momari, momari, momari. Ye mrumahangu atiparwa na ibu husoni. Mtume hatsingila kotengwe ni hajaka hime. Ye mtume boya hima. Hangalia habibu ibn maliki. Habibu ibn maliki nile jeshi la hae. Hangalia ujahali no wanroha hae. Mtume hambia wala habibu. Uka ngamfanyo zila wa zamba. Gozifanyo, ngamzifanyo. Zede mandina zamba gozifanyo, abamzifanyo. Yekati zifanya. Habib ibn Malik amba ngamjo silimu direct. Ngamjo parale shahada. Ika hushindi kufanya zato ngombili na hambia. Ngamjo silimu. Ngamjo parale shahada. Na menga mjo silimu. Na mamjo rejo harimu enzi ya hangu. Ya hesham. Zenzi hizo mjo reje yu. Ngamjo enda na zambi. Amjo nambi zendongo hizo, ukati silimu tiparale shahada. Besho anga mjo ulua ya nensi ya hangu, besho anga wajungu ni kawishia, kabati tabu, nga mipre, shamjo silimu kawuzifanya. Ya salama, ya salama. Mtume mtukufu, utina, mbashaka, ya amine ya umbe dunia. Mtume sala salama hajuse mato. Angala hombi nguni direct. Matso matukufu ya walao. Matso ya wanza. Matso ya mwanza. Matso matukufu ya zagazao. Mtu majuse matso angala hombi nguni. Angala le juwe na mnala wala. Angale sole. Mtu majuse shaya shahada.
shila yakutowe kangu swali ashtahi atahiyat shila yakutowe hamba ashhadu an la ilaha illa Allah mtume hajusa yesha yesha shahada yakutowe harimwe swala mtume hajuse shaya hangalia mbinguni hashiria lejua mtume ngushirio lejua ngudo puse shaya ngudo puse shaya lejua nga lidunga woye distance ya heshaya lejua nga lidungo henda ledunga itrasi ya heshaya mtume ngudunzu ngwendo ye lejua nga lidungo dunge shaya hama telecommand ya habibi ya habibi ya habibi ya habibi wallahi samedon de friso mtume Muhammad ya salam ya latif يا خبير يا جليل يا الله ما هذا الذي أرى يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا يزنون جزنا دليل هرم القرآن نعم جكوت ولا آية وف زهبار زبا وزن وجكوت وآية القرآن سلام جكوت ولا زبا آية يا القرآن لم جكوت ولا آية وكذا برك آية يا القرآن لم جكوت ولا سانس فيجو Hansi fiju, mamjo kautola, hansi fiju. Mtume Muhammad, ya salama, ya salama. Habibi, habibi l'kulub. Habibi l'kulubi Muhammad. Mtume Muhammad, ya. Mtume hajuse shayangu duanga laja. Omu lejua nga lidungawa, lidungu, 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 ata. Lejua lipuse, lipuse, lende lito. Lejua lende hula liko hutsua wa maharibi. Hula msiru lika liko hutsua. Lejua lende, lejua lito. Lejua lisalilawa. Tuma gide lejua hesha shahe. Lejua lito. Ya sada. Gidza linjia. Onrahi mewa. Pia ngobala. Bujahali wa umewa. Ikafira umewa. Habimalika. Lejua lilawa. Ima haribi aja. Tuma rdarenge shahe. Hashandi sekote tena. Gudo huja. Gugide umwezu uheya. Ya sala, mtume ngu gido mwezi hesha shahe. Shitukufu, mtume ngu gide yo mwezi hesha ya. Mwezi uheya, mtume gide, hagide ngujo. Mwezi uja, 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 uja uhibi buhari. Mtume nge wansi jao, ole mwezi uhimi bala. Mwezi wala. Masuhu ya jo mwezi wala. Mtume gido mwezi ata uja bala wala. Ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Ya sala. Ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Angalao mwezi, hamba we mwezi. Makhluku min makhlukatillah. Huumbwa harimwezi umbe Mungu ya umba. Nga mwanzo mwezi upasuhe mbili mbili. Nga mwanzo mwezi ukatihe, ukupehe dwe morso. Ye morso ye nzima. Nga mwanzo edzudo harima womlima ula nakuswa lizera kambili bala. Ye morso ye nzima. Womwezi ekawe mhuu. Nga mwanzo ureje yuke mtiti. Ya salam. Ekawe mwezi womhuu sawane Afrika. Womwezi memtuye grakom Afrika. Nga mwanzo utsanganyihe ubunguze ze puissance. Yekawe mhu ubunguze usasanyihe ukemtiti. Upasuhe de morso. Upasuhe mbidi mbili. Yembide nzima idzube harumo mlima ulebali na kausualize rakambili. Yembide nzima idzube wansivano akoteya ho wanruwano. Wanruwani milavano nga mwanzo ye mwatie nembidi ya homwezi idzube kote ya hele fuzila hangu. Le fuzila hangu linu ledega. Nga mwanzo kote ya homwezi dzube vano. Mtume hasa harongoza homwezi direkte. Mwezi mgungura mbiyo harumwe Qur'ane. Ye reponsi saija. Direkte maye Qur'ane sayeleza. Mwezi mgungu jibule suala la mtume kangwanzo mwezu pasuhi udzube. Mwezi mgungura mbiyo harumwe Qur'ane baada. A'udhu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabati saatu wanshaqal kamar. Ya Allah.